mo. So, mimi, kaya ni kaskia. Forgive me. Tadi ni jiran itu masih kaya lagi tu forgive me. So, mimi mesti anak mesti kau najak kamar yang kaya. So, akan saya kuliah buai najak cucu orang kaya cima kini sambil senyum. So, mimi, yuk kita kani. So guys, kuna kesi ya huu Mkenya mwenye ameuliwa Saudi Arabia na boss wake. Ndio nilikuwa nataka mniwaweke hiyo audio, alafu audio ingine nitaweka video huko ikiishanga. Ikiisha ndio nitaweka. So guys, kuna huu Mkenya, ako Riyadh, anafanya kazi Saudi Arabia. Huyu mwenye unasikia sauti yake ni msichana mwenye aliona mwenzake akishutiwa. Huyu mwenzake alishutiwa. Ndio nawaambia saa ingine, fungeni miguu wa Kenya. Fungeni miguu. Hakuna kulingana na huyu msichana vile anasema, vile alituma hiyo audio, anasema aliona mwenzake akishutiwa live. Ina maana yeye halikuwa ajui kama huyo Mkenya, kama kuna Mkenya karibu. Mimi nafikiri hao wanaishi nyumba za kukondisha. Juu hapa kwangu nikiwa hapa mwenzangu uliwe pale siwezi sikia, lakini gani lazima nitasikia. So huyu msichana alikuwa na walikuwa wako pamoja, lakini hawajawahi onana, hawajawahi kukutana na huyo msichana. Huyu msichana inasemekana aliambiwa na bosi wake atampatia 2000 walale na yeye ndio aweze kufanya nini, ndio aweze kumpatia 2000. So watoto wakatoka, watoto wa huyo bosi wakatoka. So wakaingia kitandani ko na Waititu na bosi wake wa kiume, wakaingia kitandani. Katika ile harakati ya kufanya mapenzi watoto wakarudi. So wakati watoto walirudi wakampata na wakamuona. Na hapo huwezi jitetea. Na kuambianga hao Arabu ni watu wengine tofauti sana. Hapo hakuwa na chochote anaweza kujitetea. Sasa wakati alirudi, wakati huu watoto walirudi na mama naye akakuja. Mama akakuja akaambiwa nao watoto. Huyo mzee aliambiwa sasa tunataka umpatie huyu, umpatie, yani tunataka sasa umwadhibu huyu. Yani huyo mwanaume sasa amepewa amri na bibi amwadhibu huyu, amwadhibu huyu msichana. So hakuna kile, unajua huku wanawake, wanaume hawananga sauti. Hata ukiona hata kama ni nini, wanaume hawananga sauti Saudi Arabia. Wanawake ndio kusema. Bibi akisema fanye hivi, akisema fanye hivi. Kwa mfano hapa kwangu nikaambia shushu niongeze mshahara na shushu hataki. Au nikaambia huyo mzee niongeze mshahara na shushu hataki, haiwezi kuongezeka hata kukue vipi. So ndio huku kulikuwa hivyo. So huyo msichana mzee akaambiwa mwadhibu huyu. Na unajua huyu msichana, huyu mwenye kumuona sasa, mwenye sasa ajulikani kwenye aliko mpaka saa hii. Amepotea na ametoka online, aonekani saa hii. Huyu msichana akaambi, akasikia watu wanapiga makelele. Wakati alisikia watu wanapiga kelele, na hakujua kama hapo kuna Mkenya mwenzake, akasikia watu wanapiga makelele. Kutoka akajidai anaenda kutupa taka. Kuenda kutupa taka akakutana na hicho kisanga. Unaona? Akaulizwa na bosi wake, "Wewe kuna kitu umeona?" Akasema, "Hakuna kitu chenye nimeona." Akakataa. Akajitetea. Lakini kumbuka huu bosi, unaona kama wana au Arabu wanakuanga pamoja. Unasikia yeye msichana akisema alitoka kwenda kurudi. Yani akitoka akapata huyo bosi pia wako na bosi wake wanazungumza. So huwezi kujua kama walisema nini. Niko na kesi ingine hapa kali sana. Niko na kesi ingine. Na wasichana wakiambiwa wacheni kulala na mabosi wenu hawasikii.
Fungeni hiyo kitu, fungeni hiyo kitu bwana. Hiyo kitu weka hata solotape. Kama inaumanga weka super glue. Utaenda kufungulia huko kwenu. Au Arabu, Mwarabu anaweza kukugeuka. Hakuna vile hata Mwarabu anakupima tu. Huyu hata alikuwa anampima tu. Anaweza kukupima. Asasa timu jedidi. Timu jedidi nyinyi. Wale wako na mwaka miezi. Jichungeni, jichungeni. Mimi hapa kwangu nilipata majaribio mingi sana, na kama ningekubali hata sahimi nisingekuwa hapa, ningekuwa nimekufa kitambo. So Mwarabu hata anakujaribu, anatumwa na bibi, anatumwa tu na bibi, anaambiwa nenda tu, nenda umjaribu uone kama atakubali. So huyu hakuna vile alikuwa anamwambia anampa 2000. Tena Mwarabu huwa ni mgumu. Mwarabu ni mgumu. Atoe tu 2000 yake akupatie wewe free. Kwani wewe umebeba nini hicho chenye bibi yake hana? Ni kitu gani uko nacho kizuri wewe hicho chenye bibi yake hana? Mwarabu hata kukutoa, umefanya kazi kwa watu wangapi na hujawahi pata hata zawadi? Hujawahi pata. Wewe huko tu na hujawahi pewa zawadi. Unajua saa nyingine sisi kama mashagala, saa nyingine tukikaa sisi kama kandama wafanyikazi wa ndani, tukikaa tufikiriange mara mbili mara tatu. Umeingia kwa hiyo nyumba ya bosi wako. Mimi video za kwanza kwanza nilikuwa nafundisha, manake mimi nishafanya kesi mingi mingi, si moja na si mbili. Nishafanya kesi, kuna kesi nyingine ya msichana mwingine nilifanya video hata nikilia. Huyo msichana sasa yuko na mtoto wa Mwarabu Kenya. Unaona, alipewa mimba na Waititu na akajiuliza atafanya nini, atafanya nini. Baadaye tukampigia huyo bosi wake. Madamu wake alikuwa mzuri sana. Hata madamu wake mpaka akaniambia nitafutie mfanyikazi. Na nikamtafutia msichana Mkenya, sahi ako vizuri sana. Na nikamwambia msichana, huyu bwana anakuanga na hii tabia na usiwahi kukubali. Na sahi wako na miezi 5. Na huyo mwenye alitoka kwa hiyo nyumba sahi ako Kenya, ako na mtoto wa Kiarabu. Alitoka na mimba kwa hiyo nyumba. Na alikuwa amekataa, na huyo madamu akaeleza, akasema wallahi billahi, akaapa mara mingi. Huyo madamu alikuwa mzuri sana, lakini msichana ndo alikuwa mbaya. So sisi wa Kenya mwanzo, ukikuja Warabuni keti, jiulize, fikiria, umekuja kufanya nini? Ni kitu gani imekuleta? Ni wanaume unahitaji? Toka nje kuwa kemboi, kuwa kemboi nje utapata wanaume. Kemboi, hakuna kemboi anakuanga na dry spell. Wako nje unapata mtu. Mtu mwenye ako nateseka ni yule mwenye yuko kwa contract. Ukiona we mwili wako ustahimili contract, kuliko uchukue bosi wako, kuliko ulale na bosi wako, toka nje. Nenda nje utapata mtu wa kukutoa hizo dry spell zenye uko nazo, kuliko kuchukua bosi uliwe. Sasa ona huyu msichana, ameuliwa, ameacha familia, ameacha watoto, na ukimwangalia sura yake unaona ni mama mtu mzima. Si ati kwa kuwa ni mtoto, huyu ni mtu ako na miaka 35 kuenda na juu. Si mdogo, ni mtu mkubwa. So guys, huyu akaambiwa apewe 2000. Jiulize, mwanzo nitafanya video ingine. Jiulize wewe, bosi wako kutoka uingie kwa hiyo nyumba, kutoka uingie kwa hiyo nyumba, ashei kukupatia wewe pesa ngapi? Kuna wakati ashei kukupatia 100 tu free, chukua. Hii ni yako, nimekupa kama zawadi, ama hajawahi? Kitu ya kwanza ukiingia, soma hao watu vile wako kwa hiyo nyumba. Kama bosi wako hajawahi kukupatia hata 50 na akuja akwambia atakupa 2000, wewe huwezi fikiria mara mbili mara tatu? Si ufikirie tu huyu hajawahi nipa zawadi. Wale wazuri wanakuita mbele ya bibi yao, wanakuita, wanakuambia nataka kukupatia zawadi. Anakuita mbele ya bibi yake, anakupatia mbele ya bibi yake. Usiye kuchukua hata kitu Mwarabu amekupatia nyuma ya tent. Mimi nishaipewa na kijana wa hapa pesa. Alikuwa ananiwekea hapa kwa matiti na zichukua na zitupa chini. Sijawahi kuchukua hata shilingi. Na mimi kutoka wakati huu wakani mshoshua alikuwa ananitumia vijana wake, anatuma pia mzee. Anatuma pia mzee. Na nikajua nikutuma huwa wanatumwa. Mimi nilikuwa nawekea, wanatoa, natupa. Sijawahi kuzikubali. Na ndio unaona hao mabosi wako. Bosi wangu wananiheshimu mpaka leo. So vile bosi wako atakuheshimu ni vile wewe mwenyewe unajiweka. Warabu ni wabaya tena zaidi. Lakini unaishi nao haje? Utaishi na bosi wako vipi? 2000 unapoteza uhai, na pengine hata hiyo mwezi ulipo 1000 ama 900, mwezi mwingine 900. Hiyo ni pesa mzuri. So guys, makandama wenzangu, mimi nawaomba tu, kaa kwa Mwarabu wako ukisoma. Ingia nyumba ya Mwarabu ukiisoma vile iko.
Ukiingia tu kwa bosi wako uone kama huyo bosi haezi kukutolea shilingi tano. Huyo bosi hata wahi kukupa hata 1000 ya bure, hata kwambia na kupima. Wasichana wengi wamekufa kwa kupimwa. Hao matajiri wanakuanga hivyo guys. Huyu sasa amepigwa, alipigwa risasi mbele yake. Sasa huyu mwenye hii audio haonekani na ajulikani kwenye yuko. Mwenye hii audio haonekani na ajulikani yuko wapi. Hivi sasa tunaongea. Hajulikani walimzimia simu, na yeye kwa hiyo nyumba pia alikuwa na matatizo yake. Manake kwa hiyo nyumba alikuwa haruhusi kushika simu. Alikuwa haruhusi kutoka na simu. Mimi hii simu yangu nikitoka naweza toka nao kwenda mahali popote pale. Sinyimwi. Lakini mimi naachanga tu hapa kwa rumu yangu nikienda kufanya kazi. So yeye ukiingia tu kwa nyumba uone kama watu wanakupimia hata kukaa na simu yako. Kanga ukifikiria huyu mtu ni wa aina gani? Anaweza kunifanyia nini? Kuna nyumba ya Mwarabu unaweza kuingia hivi, ukiingia hivi unapata tu huyo Mwarabu anakupatia wifi. Ukiingia tu hivi anakuitisha simu, unapewa wifi free. Haulizi. Kuna mwingine unakata miezi 3 hajawahi kupatia wifi. So guys, ukiingia jiulize, hii nyumba nimeingia ni aina gani? Tuache kupoteza wenzetu. Risa unauliwa na huku huyo mwanamke ako na haki. Manake huku kuchukua bwana mtu wewe ni wa kuuliwa. Hiyo ni haki na ni sheria yao. Sasa huyo bosi yeye hana shida. Hata atasema tu ulitoka na ukakufa. Na inapotea hivyo, familia yako ndio inakupoteza. Familia yako ndio inakupoteza. So guys, tukue careful. Tukue careful kabisa. Sasa tutaanza kufunzana jinsi yenye unaweza jua Mwarabu wako ni mzuri ama ni mbaya. Kwa sababu tusipoteze tena Mkenya mwingine guys, tusipoteze tena Mkenya mwingine. Ona huyu ameuliwa na ameuliwa na huyu mwenzake pia vile aliona. Unajua wale watu hawataki kujulikana, pia na yeye hayuko online. Apatikani, pengine wamempokonya simu. Huyu anamletea mwenzake hatari. Mnaona? So guys, subscribe to my channel. Guys, bye bye bye, nawapenda, nawapenda sana.